tumetoka Ndarugu tukiwa sawa. Saa kufika pale hivyo break ni kazi ilikuwa na maji, ikakataa kushika. Driver akangangana nayo but ikazidi. Saa sikarudi hadi nyuma ikatoka from the other side of the road ikakuja hadi barabara kwenda Thika ndio ikaanguka kwa mto but driver tu ni ameumia, kuna mtu mwingine ameumia. Sisi tuko sawa tukiona makanga mwenzangu tukopoa.